And you see, they have a formula of saying we are coming to greet you. So before they greet us, we must greet you first. Thank you. Governor and GNC. Kwa hivyo, tuongei manene tumalizane, tusionyeshe kujambaya. We are asking that we do not want to see any disruption of business ever in our county here. Our majensi wanandi, mimi niko open for discussion. Hii tenzi inaweza rudishwa hapa, hata kesho ama ile wiki ingine. Iwekwe hapa, majensi wangu wakuja hapa tupange. Wazungumuze. Wasema hiko shida hapa, atutaki hii, tunataka hii. I am open for that discussion with my agencies. So long as you don't destroy businesses, property, usisumbue mtu, kuja kwa ofisi, sema maneno. Tuko na shida hapa, hapa, hapa.